Kwa hakika ni kwamba serikali ya Mombasa County haijaweza kulipa mshahara wa mwezi wa Mei, na imetubidi kwa sababu wafanyikazi wa Mombasa County wanateseka kwa sababu hawawezi pata nauli, hawawezi lipa rent, na imetubidi kwa sababu serikali haijaweza kupeana ujumbe wowote kuhusu kwa nini mshahara umechelewa. Na tunapojaribu kuuliza, hakuna jawabu ambalo linatoka kwa viongozi wa serikali ya Mombasa County. Na kwa hivyo kutokana na mambo mengine ambayo hawajaweza kutekeleza kutoka mwaka 2018, ambao ni promotions ama mambo ya redesignation, ambao tumekuwa tukienda kwa mazungumzo kila wakati, lakini serikali haijaweza kutimiza ile wajibu wao ili waweze kuwa promote wale wafanyikazi wetu. Kwa hivyo kwa siku ya leo tuko hapa na tunapeana ilani kwamba ikiwa serikali iweze kulipa mshahara ifikapo siku ya Jumatatu wiki ijayo, na ikiwa kwamba hayo mambo mengine ambayo promotions, redesignation, hata pia kuna wafanyikazi ambao waliajiriwa na hawajaweza kuwa confirmed into permanent pension, kama hawataweza kutekeleza wajibu huu, ni kwamba tutawapa ilani ya mgomo sasa kamili, ambao tutaweza kuacha kazi. Tutaambia members wetu kwamba hakuna haja ya kuendelea kufanya kazi, ili tuweze kufanya kazi tukiwa nyumbani. Na tukisema hivyo kama wanaafya, inamaanisha mambo mengi, kwa sababu tunashughulikia binadamu. Kwa hivyo hatuna budi ila kuwasikiza members wetu wanasema nini, na watuamuru kwamba tuweze kuitisha mgomo, na tutakapoitisha mgomo hatutaweza kurudi nyuma mpaka wakati ule serikali ya Mombasa County itakapotekeleza wajibu wake. Kanga, the blurry delays. Secondly, the issue of delayed promotions, which some are backdating to 2013, some in 2015, and now we are 3 years down the line without the promotions, and as it stands now is that we don't have the public service board in Mombasa County for the last 1 year. And so we are being taken through a circus of meetings, several series of meetings without end fruit, because there's nobody to implement the decisions that we are making. And this is our call to the governor of this county, that it is within his mandate and within the mandate of his administration to put in place measures to have the public service board in place, so that rightfully and lawfully we can have our members benefit according to the law. Second thing is that now we are at the epicenter of coronavirus in Kenya. As Mombasa County, we are the most hit hard county, because sisi tumefungiwa, we can't go out of the county and people cannot come into the county. So we have been immobilized. We are not able to access anything, and as such, we are even more exposed to these diseases, because as a county has not put enough measures to address